tunapookolewa, Roho Mtakatifu kazi yake ni daraja, amen, wa kutuunganisha sisi na Mungu ili tuwe na mahusiano naye vizuri. Kwa maana anasema, yani sawa sawa, unaweza kununua simu yako nzuri ya gharama kubwa, lakini kama haujawa na laini ya mtandao fulani, hiyo simu itafanya kazi? Itafanya kazi hiyo simu? Mpaka uwe na mkataba wa mahusiano na mtandao fulani ndio utaweka kwenye ile simu, na kisha utaanza kupata mawasiliano. Ndivyo ilivyo hata baada ya kuokoka. Kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni muhimu mno. Biblia inasema alitupa Roho analia Baba ndani yetu, amen. Ndio maana mtu ambaye ameokoka anaweza kawa yuko amelala, anavamiwa katika ulimwengu wa roho. Atashangaa wakati mwingine anapaa, wakati mwingine anakemea. Huko amelala, yuko kwenye usingizi, anaota anavamiwa, lakini anapambana nao katika ulimwengu wa roho. Mwili huu unalala, lakini roho anapokuwa ndani ya mtu, yeye halali, amen. Hutuombea na kulia Aba. Ndio maana wakati mwingine unaweza kaona upo kwenye usingizi, unaota ndoto, unafukuzwa na wanyama, unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa na wanyama na labda na mijiti na tisha. Unashangaa, unakemea, unapambana nayo, unapambana nayo kwa sababu ya ile roho alikuwa ndani. Ukiona mtu umeokolewa, bado unashangaa kuna mijiti na kuvamia na inakukandamiza, inakutesa, inafunga pumzi yako, unashinda hata kupumua, ujue roho hayuko ndani yako. Hayuko ndani yako. Hayuko ndani yako. Na kwa sababu tunajifunza somo hili, tunahitaji Roho aingie ndani mwetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Jose. Wagalatia 4 sana. Uwezi kuwa mwana wa Mungu kama hauna roho wake. Uwezi. Amen. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Tuseme wote kwa sauti. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Turudie tena kwa sauti. Turudie tena. Inaendelea nini hapo? Alimtuma Roho wa nani? Wa mwanae. Wapi? Mioyoni mwenu. Anayefanya nini? Aliaye Aba, yani Baba. Haleluya. Ndio maana kama ukiwa usingizini unashangaa kuna kitu kinalia, kuna kitu kinaomba, kuna kitu kinashindana, kuna kitu kinapambana, wewe umelala. Haleluya. Haleluya. Anasema kama ni hivyo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe si mtumwa tena, bali umwana. Amen. Na kama umwana, basi umrithi. Kwa nani? Kwa nani mwana wa Mungu? Kwa nani? Kwa Mungu. Unajua kwa nini mtu anaweza kawa yuko tayari kupigwa, yuko tayari kutengwa na ndugu na jamaa, yuko tayari kuumizwa, lakini hawezi kumwacha Yesu? Ni kwa sababu ya kuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kwa sababu anamhakikishia kwamba hata kama ukiteswa na wanadamu, ukitengwa na mwanadamu, ukifukuzwa na mwanadamu, ukiachwa na mwanadamu, lakini mimi ni baba yako. Mimi sitakuacha. Amen. Unaweza kuona watu wengine si uache tu. Kwa nini unang'ang'ania? Si uache tu uondokane na haya. Lakini anashangaa ndani yake ni ngumu kuacha Yesu, kuacha wokovu. Atakalishwa vikao, atatishwa na kutishwa, lakini watashangaa ana msimamo ambao hauteteleki. Ni kwa sababu ya Roho anaikuwepo ndani ya mtu.
si yeye anaishi, bali ni Mungu na Roho wake anakaa ndani yake. Anasema hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Amen. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Mwisho wote tunakuwa ni hekalu la Mungu takatifu. Amen. Ni hekalu la Mungu takatifu. Hekalu la Mungu takatifu. Hekalu la Mungu takatifu. Linakweje takatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Anaishi ndani yake. Haleluya. Kwa wale mara nyingi tumekuwa tukisoma hapo, Wakorintho ngapi? Wakorintho ngapi watu wa Mungu? Au amwandiki? Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16. Amen. Ndio maana ni vizuri sana kuwa na daftari na kalamu. Kija mahali kama hapa, sio tu mahali pa kuruka ruka na kaandiko kama huyu mchungaji anaanza kuruka ruka, mikelele, kufoka, hapa tunakuja kujifunza Biblia. Amen. Amen. Jose. Kuja na daftari, nunua daftari lako, nunua peni yako, unakuja kujifunza Biblia na ili uwe mwalimu kwa wengine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakorintho sura ya 3 sura ya kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Amen. Amen. Kumbe Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu. Tuko moja watu wa Mungu? Tuko moja watu wa Mungu? Anakaa ndani yetu. Sasa akikaa ndani mwetu, yale matunda 9 ya Roho lazima yatakuwa wazi wazi. Lakini pia utaona maandiko yanaeleza kwamba kazi ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani mwetu ni kutuombea. Amen. Ndio maana tukaona mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake hawezi kuogopa maombi. Hawezi kuogopa maombi. Amen, Jose. Amen. Amen, Jose. Amen. Hawezi kuogopa nini? Maombi. Atatamani kuwepo kwenye maombi. Atatamani kuomba kwa sababu Roho aliyoko ndani yake ndio muombaji anayemwezesha kuomba. Warumi pale tulipokuwa tumeandika sura ya 8. Sura ya 8 utaona hapo